Na ndio maana somo letu la leo kichwa cha habari ni uwatambue maadui wa siri waliotumwa kuharibu ndoa na familia yako. Ukikaa na wanandoa wengi siku ya leo, ukikaa na wanandoa wengi ambao wanapita kwenye changamoto au wanapita kwenye magomvi au wanapita katika hali ya kutokuelewana, ukikaa nao chini uwaulize tatizo hasa ni nini, au uwaulize wanashughulikiaje changamoto zao, na ukiwasikiliza kwa makini hasa kwenye eneo la kushughulikia changamoto, utagundua wanandoa wengi wanakataga matawi badala ya kushughulika na mzizi. Na kwa sababu wanakata matawi badala ya kushughulika na mizizi, wanajikuta lile tatizo linaendelea kuresurface, linaendelea kujirudia na kujirudia na kujirudia na kujirudia. Lakini naamini tunapojifunza maadui hawa wa ndoa na familia, itatusaidia hata tunaposhughulika na changamoto kwenye ndoa zetu, itusaidie kujua mzizi wa tatizo uko wapi, na tushughulike na mizizi kuliko kukata majani au kukata matawi. Kwa sababu unaweza ukakuta changamoto kwenye ndoa labda ni usaliti, au changamoto kwenye ndoa labda ni kukosekana kwa uaminifu, labda kwenye mambo ya fedha na vitu vya namna hiyo. Lakini ile changamoto ya kukosekana kwa uaminifu au changamoto ya usaliti ndani ya ndoa yako, ile sio mzizi wa tatizo. Changamoto ambazo nitaenda kuzijadili na wewe katika somo hili ni changamoto ambazo ndizo mizizi ya matatizo mengi kwenye ndoa nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Na hawa ndio maadui wakuu wa ndoa na familia. Adui wa kwanza wa siri anayeharibu ndoa nyingi na anayeharibu familia nyingi anaitwa adui wa kukosa hofu ya Mungu. Adui wa kwanza mkubwa kabisa anayeleta uharibifu na anayeleta machozi na maumivu kwenye ndoa nyingi sana ni anaitwa adui kukosa hofu ya Mungu. Mwanandoa mwenye hofu ya Mungu ni yule ambaye ana mahusiano binafsi na Mungu wake. Huyu ni mtu anayemcha Bwana na anayetembea chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Manake ni kwamba mwanandoa asiyekuwa na hofu ya Mungu ni mwanandoa asiyemcha Mungu, ni mwanandoa asiye na mahusiano binafsi na Mungu. Na mtu ambaye hana mahusiano mazuri na Mungu, mtu ambaye hana mahusiano binafsi na Mungu, huwezi ukategemea kwamba huyo mtu atakuwa na mahusiano mazuri na mke wake au atakuwa na mahusiano mazuri na mume wake. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali sura ile ya 15 na mstari wa 33, Biblia inasema kumcha Bwana humfundisha mtu hekima. Kumcha Bwana humfundisha mtu hekima. Ukiisoma kwenye Kiingereza anasema the fear of the Lord brings wisdom. Mtu anayemcha Bwana anajikuta anatembea katika hekima ya Roho Mtakatifu, na kuna vitu tu hawezi kufanya kwa sababu ya mahusiano yake binafsi na Mungu alionaye. Hata mume wake angefanya kitu gani, hata mke wake angefanya kitu gani, kwa sababu ya yale mahusiano mazuri alionayo na Mungu wake, kuna vitu mtu hawezi kufanya. Yusufu anajikuta katika mazingira ambayo mke wa Potifa anataka kutembea naye, na Yusufu anamkimbia yule mama, anamwambia nifanyeje dhambi kubwa namna hii nimkosee Mungu. Kwa hiyo sababu ya Yusufu kutokutenda ile dhambi ilikuwa ni kwa sababu hakuwa anataka kumkosea Mungu wake. Sio kwa sababu ya mke, sio kwa sababu ya wazazi, sio kwa sababu ya cheo alichokuwa anakiendea, sio kwa sababu ya reputation, sio kwa sababu ya kitu chochote. Yusufu alikataa kufanya dhambi kwa sababu alikuwa na mahusiano na Mungu, alikuwa na mhofu Mungu. Yusufu anakataa kutenda dhambi ile ambayo ingeharibu ndoa ya Potifa, kwa sababu yule mke wa Potifa alikuwa na mume ambaye Biblia inasema alikuwa anaitwa Potifa, lakini huyu ni mama ambaye hakuwa na hofu ya Mungu, hakuwa anamcha Mungu, na anajikuta kwenye mazingira haya anataka kutoka nje ya ndoa yake. Why? Because of lack of fear of God. Lakini thank God alikutana na mtu aliyekuwa na hofu ya Mungu. Alikutana na Yusufu ambaye hakuwa tayari kumkosea Mungu kwa kitu chochote. Walikuwa wawili tu, watu wengine hawakuwepo. Potifa hakuwepo. Wangeweza kufanya kile ambacho mke wa Potifa alitaka wafanye, na hakuna mtu angejua kama kuna kitu chochote kimefanyika. Watoto wa mjini wanasema unafanya alafu unafuta mdomo. Hakuna mtu anajua kilichofanyika. Lakini Yusufu alikuwa anajua kwamba hata kama Potifa hayupo, hata kama wafanyakazi wenzangu hawapo, hata kama watoto hawapo, lakini kuna Mungu aliyeko mbinguni anayeniona, na kwa sababu huyo Mungu mimi ninamhofu, kwa sababu huyo Mungu mimi ninamcha, siwezi kufanya dhambi kubwa namna hii.
Sababu ya Yusufu kutokufanya mapenzi ama kutokulala na mke wa Potifa ilikuwa ni kwa sababu tu alikuwa anamcha Mungu. Kuna wanandoa wengi leo kwa sababu ya kukosa hofu ya Mungu wamefanya mambo yasiyofaa, of which kama tungekuwa tunamcha Mungu, kuna mambo jamani hatuwezi kufanya. Kuna mambo tunafanya because we don't have a solid relationship with God. Kuna mambo tunafanya kwa sababu hatuna mahusiano yenye mizizi na Mungu wetu. Hatuna mahusiano yenye mizizi na Roho Mtakatifu. Kwa sababu ukiwa na Roho Mtakatifu, kitu cha kwanza kitakachoonekana kwenye maisha yako ni discipline isiyokuwa ya kawaida. One of the results or one of the rewards of having the Holy Spirit inside you ni kuzaliwa au kuwa na maisha yaliyojaa nidhamu, au kuwa na maisha yaliyojaa self control na uwezo wa kujitawala. Ukiona mtu hawezi kujitawala, ukiona mtu anafanya makosa, anajua kabisa hili ni kosa na anaenda anafanya, anajua kabisa hii ni dhambi na anaenda anafanya, ujue huyo mtu hana mahusiano ambayo ni solid na Roho Mtakatifu, hana mahusiano mazuri na Mungu wake, na hana hofu na Mungu wake. Sasa mtu akikosa hofu ya Mungu, mtu akiwa hampendi Mungu, mtu akiwa hamchi Mungu, huwezi ukategemea kwamba huyo mtu atakupenda we mwanadamu wenzie, au atakuwa na hofu ya kukukosea, kwa sababu ile hekima inayoletwa na uchaji na hofu ya Mungu inakuwa haimo ndani yake. Hakuna kitu kinaweza kuharibu ndoa yako mapema na kufanya ndoa yako kuwa ngumu kama kukosekana hofu ya Mungu. Kwa nini watu wanazini? Kwa nini watu wanatoka nje ya ndoa zao? Kwa nini watu wanasaliti? Kwa nini watu wanapiga wake zao, wanafanyia waume zao vitu vya ajabu? Ni kwa sababu tu ya kukosekana kwa hofu ya Mungu. Huwezi kuwa mwaminifu, mwenye mwenendo mwema, mwenye upendo, mwenye kweli, mwenye uvumilivu na kadhalika, kama huna mahusiano na Roho Mtakatifu anayeweza kuchipusha tunda la tabia njema ndani yako. Biblia inasema kwenye Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 22 mpaka wa 23, Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 mpaka wa 23, Biblia inasema lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Na katika mambo hayo hakuna sheria. Tunda la Roho, manake Roho Mtakatifu anapokuja ndani ya mtu. Na unajua Roho Mtakatifu hawezi kuja ndani ya mtu kama huyu mtu hajampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Roho Mtakatifu hawezi kuja ndani ya mtu kama huyu mtu hana mahusiano binafsi na Yesu Kristo. Na Biblia inasema Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mtu, kitu kimojawapo anachofanya Roho Mtakatifu ni kuzalisha tunda linaitwa upendo, upole, amani, utu wema, utulivu, uvumilivu na vitu vya namna hiyo. Na ukiangalia hili tunda ambalo Roho Mtakatifu analizalisha ni tunda ambalo ni tabia njema ambazo mtu akiwa nazo ni rahisi kuishi naye. Mtu anayekuwa na tabia hizi zote ambazo zinazalishwa na uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya moyo wa mtu, anakuwa ni mtu mwema, anakuwa ni mtu anayefurahisha, anakuwa ni mtu ambaye you can live with him or her. Sasa mtu ambaye hana Roho Mtakatifu ndani yake, manake hana mahusiano na Mungu, manake hana hofu ya Mungu, manake hakuna roho njema ya kuzalisha tabia njema ndani yake. Na kama hakuna Roho Mtakatifu anayeweza kuzalisha tabia njema ndani yake, manake huyu mtu anatawaliwa na roho nyingine ambayo inazalisha tabia zisizofaa ndani yake. Obvious, ukiishi na huyo mtu lazima ndoa itakuwa ngumu, lazima kutakuwa na changamoto, lazima kutakuwa na maumivu, lazima kutakuwa na kujeruhiana kusipokuwa kwa kawaida. Kwa hiyo ili tuweze kupona na ili tuweze kutatua migogoro isiyoisha kwenye ndoa, assignment yetu ya kwanza, watu wa Mungu, ni kuwa watu wenye hofu ya Mungu, kwa sababu kukosekana kwa hofu ya Mungu ndio kunakoleta matatizo, au ndio mzizi mkuu wa changamoto nyingi zinazoendelea ndani ya ndoa. Mwanaume anawezaje kuchukua kisu akatoboa mke wake kwa sababu hana hofu ya Mungu? Mwanamke anawezaje kuchukua sumu akamwekea mume wake kwenye chakula kwa sababu hakuna hofu ya Mungu? Mtu anawezaje kutoka nje ya ndoa yake akaenda akatembea na mtu mwingine kwa sababu hakuna hofu ya Mungu na watu hawaheshimu agano la ndoa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hofu ya Mungu ikikosekana ndani ya wanandoa wenyewe, kila mwanandoa kibinafsi akikosa hofu ya Mungu, hapo ndipo ambapo kunakuwa sasa na changamoto na maumivu na kujeruhiana kusikoisha. Na kukosekana kwa hofu ya Mungu ndio mzizi mkuu wa matatizo ndani ya ndoa nyingi. Mungu atusaidie na Mungu atuwezeshe kuwa na hofu yake katika jina la Yesu. Mtu mwenye hofu ya Mungu yukoje?
mtu mwenye hofu ya Mungu yukoje? Somo hili litawasaidia hata wale ambao hawajaingia kwenye ndoa. Utajifunza na utakuwa unaangalia vitu hivi kabla ya kufanya maamuzi ya nani unaolewa naye au nani unaingia naye kwenye taasisi ya ndoa. Mtu mwenye hofu ya Mungu yukoje? Number 1, mtu mwenye hofu ya Mungu ni mtu anayechukia au kukwepa uovu. Mtu mwenye hofu ya Mungu ni mtu anayechukia au kukwepa uovu. Number 2, mtu mwenye hofu ya Mungu ni mtu anayeishi na kutembea katika haki. Ni mtu anayeishi na kutembea katika haki. Nimesema number 1, mtu mwenye hofu ya Mungu ni mtu anayechukia na kukwepa uovu. Ukiona mko kwenye uchumba tu, lakini uko kwenye uchumba tayari anakulazimisha kufanya ngono zembe, kuingia kwenye mapenzi kabla ya ndoa, na unajua kabisa hilo ni jambo ovu, unajua kabisa hilo ni jambo ambalo sio zuri, basi ujue kabisa huyo mtu hana hofu ya Mungu. Ukiona umeingia kwenye ndoa na ni mume wako anakulazimisha kufanya mapenzi kinyume na maumbile, ujue kabisa huyo mtu hana hofu ya Mungu, kwa sababu kama ni mtu mwenye hofu ya Mungu atajua kwamba hili jambo Mungu amelikataza na hawezi hata kulitamka kwenye kinywa chake. Kwa hiyo mtu mwenye hofu ya Mungu number 1 anachukia na anakwepa uovu. Number 2, mtu mwenye hofu ya Mungu anaishi na kutembea katika haki. Yeye anafurahia mambo mema, anafurahia mambo ya haki. Haleluya. Anaishi katika utakatifu. Mtu mwenye hofu ya Mungu ni mtu anayempenda na kumtanguliza Mungu wake. Manake huyu ni mtu ambaye mahusiano yake na Mungu yanatangulia kabla ya mahusiano yake na watu. Yani ni afadhali akosani na watu wengine, lakini sio kumkosea Mungu wake. Tumeona kesi ya Yusufu. Aliona ni afadhali akosane na mke wa Potifa, aliona ni afadhali akose kazi, aliona ni afadhali aingizwe jela, lakini sio kuharibu mahusiano yake na Mungu. Kwa hiyo mtu mwenye hofu ya Mungu ni mtu ambaye anampenda Mungu kuliko anavyopenda mume, kuliko anavyopenda mke, kuliko anavyopenda ndoa, kuliko anavyojipenda mwenyewe, kuliko anavyopenda boyfriend, anavyopenda girlfriend. Ni mtu ambaye mahusiano yake na Mungu ameyatanguliza kuliko mahusiano yake na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mtu mwenye hofu ya Mungu ni mtu anayeongozwa na Mungu kupitia neno lake kwenye kila kitu. Manake kabla hajafanya chochote anaangalia Mungu anasemaje concerning what I want to do kupitia neno lake. Anachunguza, anataka kujua what is God thinking about what I want to do, what is God's mind concerning what I want to do. Ni mtu ambaye anataka kujua the mind of God in what he wants to do kabla hajafanya, kwa sababu hataki kumkosea Mungu, hataki kuharibu mahusiano yake na Mungu. Ni mtu ambaye anaongozwa na Roho, haongozwi na hisia, haongozwi na akili, haongozwi na peer pressure, haongozwi na chochote kingine, lakini anaongozwa na neno la Mungu. Lakini namba 5 na mwisho, mtu mwenye hofu ya Mungu ni mtu anayewapenda, anayewaheshimu na kuwajali wengine kwa pendo la kweli na la kiungu. Mtu mwenye hofu ya Mungu ni mtu anayewapenda, anayewaheshimu na kuwajali wengine kwa pendo la kweli na la kiungu. Tumesema tunajadili adui namba 1 wa ndoa, na tumesema adui namba 1 wa ndoa anaitwa kukosa hofu ya Mungu. Na tunajifunza mtu mwenye hofu ya Mungu ni mtu wa namna gani? Ni mtu namba 1 anayechukia na kukwepa uovu. Namba 2 ni mtu anayeishi na kutembea katika haki. Namba 3 anampenda na kumtanguliza Mungu wake. Namba 4 anaongozwa na Mungu kupitia neno lake kwenye kila kitu. Na namba 5 anawapenda na anawaheshimu na kuwajali wengine kwa pendo la kweli na la kiungu. Haleluya. Sasa tuangalie, pakikosekana hofu ya Mungu kwenye ndoa yako pana kuaje? Ndoa ambayo ina wanandoa wasiokuwa na hofu ya Mungu inakuwa na sifa zipi, ama mambo gani yanatokea kwenye ndoa ambayo ina wanandoa wasiokuwa na hofu ya Mungu? Ndoa ambayo ina wanandoa wasiokuwa na hofu ya Mungu, namba 1, inakuwa ni ndoa ngumu, ni ndoa ngumu na inakuwa ni ndoa yenye magomvi yasiyoisha. Inakuwa ni ndoa ngumu kwa sababu watu waliomo ndani yake hawana hofu ya Mungu, hawana maisha yenye tabia njema, hawana maisha ya kupendana na kujaliana, hawana maisha ya kufuata amri za Mungu. Wanafanya, kila mtu anaishi vyovyote anavyotaka, kila mtu anafanya anavyotaka. Kwa hiyo kunakuwa ni kujeruhiana, ni kuumizana kila siku, kwa sababu people don't have the fear of God. Kwa hiyo namba 1 inakuwa ni ndoa ngumu na ni ndoa ambayo ina magomvi yasiyoisha. Namba
Namba 2, ndoa isiyokuwa na wanandoa wenye hofu ya Mungu, au pakikosekana hofu ya Mungu kati ya wanandoa, namba 2, ubinafsi unatawala. Wanandoa wanakuwa wabinafsi, kila mtu anaangalia ya kwake, kila mtu anaangalia mipango yake, kila mtu anaangalia mambo yake, kila mtu anaangalia starehe zake. Hakuna kuangalia tena hiki ninachofanya kitamwathiri vipi mwenzangu, kwa sababu whether you like it or not, ukishaingia kwenye ndoa na ukishaingia kwenye maisha ya familia, you don't have your life anymore, kwa sababu chochote utakachofanya, iwe unajua ama hujui, kita affect mke, kita affect mume, kita affect watoto wako na wote walioko kwenye familia yako. Maamuzi yoyote unayoyafanya ukishaingia kwenye agano la ndoa na familia, yataathiri kila mmoja kwenye familia yako. Lakini watu wanapokosa hofu ya Mungu ndani ya ndoa na familia, kitu cha pili kinachotokea, wanakuwa wabinafsi. Hajali tena kwamba hiki ninachofanya kitaathiri vipi familia yangu, hajali tena kwamba hiki ninachofanya kitaathiri vipi ndoa yangu. They don't care. Watu wanakuwa binafsi, watu wanakuwa selfish. Kwa nini? Kwa sababu there is no fear of God. Jambo la tatu linalotokea wanandoa wanapokuwa hawana hofu ya Mungu, jambo la tatu, shetani anapata mlango wa kuwaonea. Shetani anakuwa energized, anapata mlango wa kuingia na kuwaonea, kwa sababu sasa you don't have God in your midst. There is hakuna ibada, hakuna maombi, hakuna kushirikiana, ni magomvi kila siku. Kwa hiyo shetani anapata mlango na anapitisha hapo roho za mashindano, roho za kiburi, ujeuri na kusumbuana. Watu wanapokosa hofu ya Mungu kwenye ndoa hiyo inakuwa ni lango ambalo shetani analitumia, na ataingia, atatesa familia, atatesa watoto na atawavuruga kweli kweli. Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 27, Biblia inasema msimpe ibilisi nafasi, kwa sababu mkimpa atawashinda. Sasa tunampaga nafasi kwa kukosa hofu ya Mungu, kwa kutokuwa na mahusiano yanayoeleweka na Mungu, na tunapokuwa namna hiyo tunampa nafasi ya kutuonea na kutuvuruga katika ndoa na familia zetu. Jambo la 4, pakikosekana hofu ya Mungu ndani ya ndoa, dhambi inakuwa na nguvu na maisha ya dhambi yanakuwa ya kawaida. Dhambi inakuwa na nguvu na maisha ya dhambi yanakuwa ya kawaida. Baba anafanya mambo yake, anazini ovyo, anachukua michepuko ovyo. Mama naye anafanya ya kwake. Ulevi unakuwa ni sehemu na maisha ya kawaida ya nyumba yenu. Mambo yanakuwa magumu, kutukanana, kusemana vibaya, kufitiniana. Dhambi inakuwa na nguvu na maisha ya dhambi yanakuwa ni ya kawaida. Namba 5, pakikosekana hofu ya Mungu kwenye ndoa, kitu gani kinatokea? Namba 5, kunakuwa na kuumizana na kufanyiana mambo mabaya na visasi. Kunakuwa na kuumizana na kufanyiana mambo mabaya na kulipana visasi. Hayo ndio yanakuwa maisha yao ya kila siku, familia ambazo zina wanandoa wasiokuwa na hofu ya Mungu. Lakini namba 6 na mwisho, panapokuwa hapana hofu ya Mungu ndani ya ndoa, jambo la 6 linalotokea ni kwamba moto wa maombi na ibada unazima, kwa sababu Mungu sio Mungu wa confusion. Roho Mtakatifu hakai mahali penye mapigano na matukano na magomvi na madhambi ya kila siku yasiyoisha. Kwa hiyo ule moto wa maombi na ibada unazimika, na mnakuwa ni familia ambayo haina ulinzi, ni ndoa ambayo haina ulinzi, kwa sababu the fire of prayer tayari inakuwa imezimwa kwa sababu ya kukosekana hofu ya Mungu, na kwa sababu kila mtu anaishi maisha yake kiholela. Kwa hiyo adui namba 1 wa ndoa, watu wa Mungu, ni kukosa hofu ya Mungu. Lakini hofu ya Mungu ikirejeshwa katika ndoa na wanandoa wenyewe wakaamua kurudi msalabani na wakaamua kumtafuta Mungu, kila mtu kibinafsi, utaona upendo unarejea tena, kwa sababu Biblia inasema Mungu ni pendo, na mahali ambapo Mungu yupo pana amani, pana umoja, pana mshikamano, pana tumaini, pana furaha. Na Biblia inasema katika kile kitabu cha Zaburi, anasema ni vizuri kama nini ndugu akikaa pamoja kwa umoja, kwa sababu hapo ndipo mahali Mungu alipoamuru baraka. Utakubaliana na mimi kama ni mwanandoa kwamba mnapoanza kugombana kila wakati, mnapoanza kupishana kila wakati, hata baraka haziji tena kwenye nyumba yenu. Unashangaa kama ni pesa zinapotea, kama ni mali zinapotea, kama mlikuwa na biashara zinaanza kwenda chini, kazi zinaanza kuharibika. Kwa nini? Kwa sababu baraka ya Mungu haiendi mahali penye chaos. Baraka ya Mungu haiendi mahali penye vurugu. Anasema kwenye Zaburi, anasema ni vizuri kama nini ndugu akikaa pamoja kwa umoja, kwa sababu hapo ndipo Mungu alipoamuru baraka. Kwa hiyo Mungu huwa
anapita katika nyumba zetu na kuangalia ni wapi pana umoja na ni wapi pana amani na ni wapi pana utulivu. Halafu anaituma baraka yake kwenda kwenye hiyo familia. Anaituma baraka yake kwenda kwenye hiyo nyumba. Anaituma baraka yake kwenda kwenye hiyo kwenye huo mji. Mahali penye amani, mahali penye umoja, mahali penye ushirikiano, mahali penye msamaha, hapo ndipo mahali ambapo Biblia inasema baraka za Bwana zinaamriwa kwenda hapo. Utakubaliana na mimi pia kwamba mataifa matajiri kabisa duniani ni yale mataifa yenye amani. Mataifa tajiri kabisa duniani ni mataifa yenye amani. Lakini yale mataifa ambayo yanapigana kila siku, angalia hali yao ya kiuchumi, wako chini kabisa, wako mkiani kila siku. Kwa nini? Kwa sababu pesa na mali huwa zinakimbia kelele. Pesa na mali huwa zinakimbia mahali penye magomvi. Pesa na mali huwa zinakimbia mahali pasipokuwa na umoja na mshirikiano. Pesa na mali huwa zinakimbia mahali ambapo pana negative energy. Kwa hiyo nyumbani kwako panapokuwa na negative energy, money run away. Pesa inakuwa kama ina mabawa, it flies away. Why? Because money is a spirit and it only stays in a calm area. Kwa wale ambao tunaishi Dar es Salaam, utakubaliana na mimi, yale maeneo ambayo watu wazito wenye fedha wanayokaa ni maeneo matulivu. Sitayataja kwa sababu tunayajua. Ni maeneo ambayo ukipita kuna utulivu usiokuwa wa kawaida, kuna ukimya usiokuwa wa kawaida. Lakini yale maeneo mengine ambayo watu wale wa kipato cha chini wanakaa, ukipita huko unakuta ni kuvaliana sare, ni kusutana, ni kupigana. Huyu amepiga huyu amechukua mume wa huyu amechukua mke wa huyu amemloga huyu. Ni chaos, na unaona hata hali zao za uchumi zinakuwa chini. Kuna wanandoa wengi mnanisikiliza leo, mngekuwa mbali zaidi kimaendeleo, lakini mnashindwa kwa sababu ya magomvi yasiyoisha ya kila siku. Kuna wengine mnanisikiliza, kila pesa inapopatikana ndio mnagombana, alafu ile pesa inaenda kwenye matumizi ambayo hamkuwa mmepangia, alafu baadaye ile pesa ikiisha mnapatana. Kuna wanandoa mnanifuatilia, mama umekaa kwenye ndoa miaka 3, 4, 5, umeshindwa kuconceive kwa sababu kila wakati unapofika katika ule wakati ambao umeiva sasa, tumbo lako la uzazi limeiva na unaweza ukapata ujauzito, ndio wakati ambao unagombana na mwenzio. Na mkisha gombana mnashindwa kukutana, na ule wakati unapita na unajikuta hujapata ujauzito. Lakini hiyo yote inatokana na nini? Kukosekana kwa hofu ya Mungu. Mtu mwenye hofu ya Mungu, Biblia inasema muwe na hasira lakini msitende dhambi. Na uchungu wenu jua lisichwe, huo uchungu na hiyo hasira ikiendelea kuwepo. Ukiwa ni mtu mwenye hofu ya Mungu, utatii kile ambacho neno la Mungu linasema. Utajua ya kwamba neno la Mungu linasema niwe na hasira, mwenzangu amenikasirisha, lakini lazima nihakikishe simkosei Mungu katika hasira hii. Mwenzangu amenikasirisha, lakini Biblia inasema the longer I can stay with pain and anger and this confusion is 12 hours. Jua halitakiwi kuvuka na jua likaenda upande wa pili, giza likaingia, bado nikiwa na hasira. That's what the Bible says. Kwa tukichagua kutii kile ambacho neno la Mungu linasema, tutakuwa na amani, tutakuwa na utulivu kwenye ndoa na kwenye familia zetu. Tukiwa na hofu ya Mungu, jamani, tutakuwa na ndoa zenye amani. Kuna vitu hatutafanya kwa sababu ya kumcha Bwana. Siku hizi kuna mambo mengi yanaendelea. Ukisoma kwenye mitandao unaona kina mama wanavyo complain kwamba mume wangu amenifanya hivi na mimi nikafanya hivi. Nikawa naona mahali wa mama wanaongea wanasema mume wangu alinifanya hivi na hivi na hivi, kwa na mimi nikatafuta mchepuko nikaendelea huko. Sasa watu wa Mungu, hauwezi ukatatua tatizo kwa kuongeza tatizo. Hauwezi ukatatua changamoto kwa kutafuta changamoto nyingine. Sijawahi kuona makosa mawili yanayorekebisha kosa au yanayorekebisha tatizo. Ni kweli mwenzio anaweza kuwa kosea, ni kweli kunaweza kuwa na changamoto ndani ya ndoa, lakini kutoka nje ama kulipiza kwa kutafuta na we mtu kama mwenzako alivyofanya, sidhani kama ndio njia ambayo inaweza kutusaidia. Kwa sababu ninachoamini ni kwamba Biblia inasema ipo njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti, mwisho wake ni machozi. Unapoanza kufanya hivyo vitu ambavyo unajua kabisa ni kinyume na neno la Mungu, unajua kabisa kutoka nje ya ndoa yako na kuvunja agano la ndoa yako ni kitu kibaya na ni kitu ambacho Mungu akifurahi na ni kitu ambacho kimekatazwa kwenye neno la Mungu, unaweza ukaona unafanya sawa na unaweza ukaona una haki ya kufanya kwa sababu mwenzio pia amefanya. Lakini Biblia inasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, ambayo mwisho wake ni mbaya na ni mauti na ni machozi na ni maumivu. Sijawahi kuona mtu anayeacha kutii amri za Mungu aliyeishia mahali pazuri. Labda afike mahali aingie kwenye toba na Mungu amsamehe na kumuonea rehema, lakini sijawahi kuona mtu ambaye anafanya kitu ambacho sio sawa according to the word of God na akaishia mahali ambapo ni pazuri.
unaweza ukaanza kufanya, na Biblia inasema ipo njia ionekanayo kuwa ni sawa, kwa sababu unapoanza, shetani anapoanza kukuonjesha na kukuingiza huko kwake, hata kuonyesha kuna ubaya, hata kuonyesha kuna madhara, kwa sababu by the way hakuna mtu anajua, hakuna mtu anakuona, hakuna ushahidi, unakula, unafuta mdomo, lakini ni swala la muda, kwa sababu you cannot mock God. Mungu hadhihakiwi. Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hiyo Mungu atupe hofu yake jamani, ili tuweze kukaa kwenye ndoa na kudumisha ndoa zetu na kuepuka maumivu yasiyokuwa na sababu. Ninakuombea Mungu akupe hofu, uwe na hofu ya Mungu, na ukiweza kuwa na hofu ya Mungu utaweza kuvuka matatizo mengi, na utaweza kushinda changamoto nyingi ambazo zinaletwa kwenye ndoa na familia kwa sababu ya wanandoa wenyewe kutokuwa na hofu ya Mungu. Kama umefuatilia somo hili unasema, pastor, kweli mimi sina hofu ya Mungu na kuna vitu vingi nimevifanya kwa sababu ya kutokuwa na hofu ya Mungu. Nimekuambia jioni ya leo kwamba hofu ya Mungu, kukosekana kwa hofu ya Mungu ndio mzizi mkubwa wa matatizo mengi ndani ya ndoa. Ndio adui namba moja wa matatizo mengi ndani ya ndoa. Amua kuanzia leo kuwa na hofu ya Mungu. Amua kuanzia leo kuwa na mahusiano binafsi na Yesu Kristo. Amua kuanzia leo kutembea na Yesu, na ninakuambia, ninakuhakikishia matatizo mengi kwenye ndoa yako yatasuluhishika katika jina la Yesu. Kama unasema, pastor, ninataka kubadilika, nataka kuanza kutembea kwenye hofu ya Mungu, hebu omba na mimi sala hii. Sema, Baba katika